Welcome to my YouTube channel. I'm Magna. Subscribe, share and comment. So, leo tuko KCI and tumekuja ku launch gari mpya, new model Isuzu, and it will be a very very big day for Isuzu and KCI, partnership with KCI, because it is a new model vehicle. Six gear speed, by the way. Gari na gear sita. Na ni turbo. Anyway, let's see how these things will work and our big day event, how it will be. So apparently, niko kwa gari ya kitengele to extreme. This is our first new model matatu. Six gear turbo, and it is a very, very unique vehicle, by the way. Igari ni so poor. Wow! It is so much amazing. Thanks shout out to Asila. Thanks shout out to Audio Play. Please do your best. Bado gari hazijaisha, but apparently we were told today was the day we had to launch the new model. So apparently it will be a very good day for us. So apparently check out my video and it will be amazing. I'll do some very 1, 2, 3 interviews for my best big celebrities in my tattoo industry. It will be a, hello guys, thank you very much. Today we had Graf around. He is one of my best friends. Apparently, we want to discuss how the 7th generation edition from this matatu, this new model vehicle is apparently. At a company, this thing is recording. So apparently, today is a very very big event at KCI. Kenya, thank you so much. We appreciate you for the 7th generation. Naitwa Graf Matwana, founder of Matwana Matatu Culture. Leo tuko launch ya Isuzu new model, 7th generation. So hizi gari ni bigger, wider, faster, na it's gonna durability in even better. Kuna lot yenye unaweza ona, hawezi notice difference kubwa sana hapa ndani unless uangalie dashboard. So ukiangalia dashboard, ukiangalia steering, ukiangalia kila kitu tu venye iko sana sana hapa na mlango, utaget ku notice hii model mpya. Na hii ndo one of the first kwa hizo model mpya zenye ni manyanga. Hizo zingine zimekuwa tu gari standard, zile za rangi ya sako. So yeah, it's a big opportunity kwa watu wa matatu industry especially. As in, industry imeshinda ikikuwa na a lot of other car models na variants, lakini Isuzu so far imekuwa the best. Imekuwa reliable sana, wasa wanazipenda na ni gari poa. So kama hii ni Isuzu NQR, hii kwa 33-seater. Kuna zingine size zinakuwa refu zaidi, zinakuwa 37. But so far hii ni extreme. Kama yonona jina hapa kwa kiti, ni extreme. Hii ni Z-Tran 2. Itaenda Kitengela, route 110. Na tunangojea sana. Jana mmengojea sana. Trasho exterior na vitu kaizo. At least mge tukuwa na venye gari na ka. Na venye metengenezwa. So far bado haijaisha. But hii gari mkali. Ikuwe story ya art, ikuwe story ya hizo modifications na fabrication vimefanywa. Hata viti vimewekwa. Gari, ni gari poa sana. Ni gari yoto utapenda. Ni gari yoto unangoja. So ya August, utajua amjui Kitengela nilo kujua kwa rape. Age of the culture. Kwa nini kesho? This is Graf Bedi apparently. He's the founder wa Matwana. No, Matatu Matwana Culture. At Instagram page, at Facebook Matwana. Matwana Matatu Culture. Hello guys, I'm back. This one you've come. This pink vehicle, by the apparently it is a demo, and it is the seventh generation of Isuzu. Apparently, we are doing the launching today, and we decided to have this one to review how
a gear, six gear speed vehicle, apparently designed by Moas Graphics and Elliot Martin. And there's another one, it's called Top Secret. Apparently, we're going to shoot in a few, and let's see how we do. Boom! Welcome here to Cocoa Fabrication by the way. This is where they do their fabrication, and let's check it out. Now we have these I think this is a school bus, maybe a traveling bus. As you can see, there's some frames being designed out, and there's some trucks around apparently. Yeah, if you can see, oh, this is a lorry apparently. Yeah, this is a lorry, it is being designed. See, unaona vinyeziwe kwa chuma, zinakanga machuma, machuma around. Yeah, it's a very, very processing. Here, hapa ndo sasa penye zinakanga chuma, apparently. Yeah, zikisha kwa chuma, zinakuwa fabricated, zinakuwa tu designed, pole pole. Zinakuwa designed, as you can see, this, I think this is a matatu. Yeah, this is a matatu. Hivi ndio matatu kuanga sasa. Kama wase wajuangi. Yeah, hii ndio matatu sasa. NQR, New Model Chase. Hivi ndio inakuanga. As you can see, it has been disconnected everything. So that wapate time ya kufabricate vizuri. Wakueka bodies, yekwe vizuri to some. Wires zisiachane. So, I think this bado ni matatu, this is a matatu. Sunaona, kaa ujaijua ni matatu, hapa ndo mlango. This is the door, unaingia, ndani ya matatu. Huko sign of fabricate. Apparently today, people didn't decide to come to work. They were told it will be an holiday to them. And as you can see here, tuko na hii matatu kwa hapa. I think ndo imeisha. Let me show you something. Hii ndio matatu imeisha hapa. See, hii ndio matatu imeisha hapa. After all bodywork, vitu zimeshikanishwa, machuma zimeshikanishwa, kila kitu imeisha, then you bring it here. Hapa ni penye sasa inapigwa fila, inapigwa fila kwa mabati, kama inatakwa kwa bumper, kama inatakwa kwa kitu ingine, you see. Inataka kufanywa kitu modification kidogo. So apparently acha tuingie ndani tuone. You see, hii ndio sasa matatu. Sinaona ile ni kiti ya nyuma imepigwa mabati all way through, and then here is the cockpit. Hii ndio cockpit sasa. Ukiangalia hii gari imeisha by the way. After here ndio inaenda kupakwa rangi. Inaenda kupakwa rangi. So apparently from there, we have there's a place where they do some painting, paint job. So apparently, I need to show you a place where they do their painting kidogo. Here. Toodles. Hey guys, this is another section where they do their paint job. After inapigwa fila, inapigwa white. Hapa ndio penye sasa inapigwa ngo white color. After white color, inatolewa inje. Well, ikitolewa inje sasa, they do their writings, their artwork, after everything is sorted. Because hapa, bado vitu hazikuwangi zimeekwa. Because apparently, after sisha, sunanasa kama here, it has been done a filler. Gari yote imefanya filler. So apparently after filler, inakuwa, inapakwa white. See? Thank you very much for watching my vlog. Thank you very much. Share, subscribe to my vlog.